William. Eh? Niliona ulinyimwa kwenda Uganda. No problem. Ati no problem. Kwanza mlifika airport saa ngapi? Saa 9 usiku. Saa 9 usiku na bado mkanyimwa kwenda Uganda. Nge Twitter tukubebe na wheelbarrow hadi Uganda. Hapana. No. Usijali. Si unajua watu walikufanyia hivyo? Si mimi najua hiyo watu wote. Yaani wili waliamua tu kukukut off. Ni vizuri wameanza mapema. They have no clue where this country is supposed to go. Alafu Willy, ulikuwa unaenda kufanya nini Uganda? Ni mambo yangu ya kibinafsi. Sikuwa naenda katika safari ya serikali. Na si kazi yako ni kusaidia rais? Niliambiwa nikae kando. Kuna wengine watasaidia rais. Si chama yako imepitia shida? Kuna wimbo. Wimbo gani? Unaosema matatizo tumeyazoea. Sijui kama unakumbuka hiyo wimbo. Oh, nimekumbuka. Ni sawa basi.